anayesimamia eneo la Yata Gerald Mutuku aliahidi kuhakikisha kwamba washukiwa wamekamatwa. Hakuna msichana atabeba mimba na azae kabla hatujakamata yule mwanaume anayehusika na hiyo mimba. Ninawahakikisha wote kwamba mimba ni kitu inaonekana isifichika na ni lazima huyo mtoto kupitia kwa mzazi wake atoe habari mimba ni ya nani. Akiongea huko kwa Vonza wakati wa hafla ya kuhamasisha jamii kuhusu kutatua swala la mimba miongoni mwa wasichana wa umri mdogo, afisa mkuu wa masuala ya watoto katika kaunti hiyo Augustine Nyamai alitoa wito kwa wazazi wa watunze watoto wao wakati huu ambao shule zimefungwa. The reason why we are having increased numbers in teenage pregnancies, one is because of laxity of parents when it comes to parenting, and two, children are at home, and when they have lost, they are not being controlled by the parents, and they are free and moving around, then they become more vulnerable. Purity Museo, Darubini.